Wewe. Sikuzi una funguo yako mwanangu. Hamna. Hamna nini? Funguo nayo mimi, funguo hii hapa nayo mimi funguo. Wewe umetoka shule umebadilisha nguo na umevaa nguo za nyumbani. Eh? Umeingilia wapi huko chumbani? Yaani kaka ameondoka hajaacha funguo. Mimi njoo na nyuma nimepitia dirishani. Kwa unanikalipia. Unanikalipia? Yaani kaka nini? Unanikalipia? Sikia ngwambie. Wewe unaonekana kumbe ni jeuri. After bia zako za kujifanya kama mwanaume tomboy unapitia dirishani utakuja kukosti utundu wako. Sasa nimeanza kugundua maneno ya walimu. Wewe unajeuri eh? Unajeuri kumbe? Una kiburi? Sikia ngwambie. Ujeuri wako, utundu wako unaingia ni madirishani. Wewe una akili kweli wewe? Mwangalie sura yake. Baya, mishavu mikubwa. Nyau. Mishavu mikubwa akawa anapuliza moto. Je, kutoka dukani huko? Kwa sababu Salma hapa kama nilivyokuambia Salma ni msumbufu sana kwa shule. Muda vipindi anakuwa nje na wenzie. Sasa sisi tunaona Salma kama anapotosha wenzie, kama anaweza kupotoka yeye mwenyewe, kutoka yeye mwenyewe. Bwana kwa sababu kama unavyojua ofisini tumeongea maneno mengi sana. Sasa sijajua Salma, hivi tabia hizi ni anazo mpaka nyumbani au hapa tu shuleni? Kwa jinsi ninavyoishi naye nyumbani kama mlezi naona anaenda sawa. Sasa sijajua kwa shuleni huko. Maana siwezi jua. Na muda mwingi ninakuta na mishemishe. Unajua maisha yenyewe magumu, hauwezi kila muda unafuatilia mtu. Lakini najua nyumbani huko vizuri, sasa sijajua huko shuleni. Unajua ndugu yangu. Ndugu yako Salma analetea matatizo mengi sana na walimu. Unaona. Sasa sijajua mwenzangu huko nyumbani. Kwa maana anarudia mara ya pili. Unaishi naye vipi Salma? Kule nyumbani huko vizuri. Hilo sawa, umeniambia yuko vizuri, lakini hapa shuleni anawatishia walimu. Salma ni jeuri, anakuja muda anaotaka. Ndugu yangu, naomba tu nieleze ukweli. Hamna, mimi ninavyojua Salma kutoka kijijini ni mtu mpole, mtaratibu, mstaarabu, ana heshima zote za kuitwa mtoto. Sasa sidhani sisi ndo walezi wa sasa hivi wa Salma. Tunachokueleza ndo ndicho kinachotokea hapa shuleni. Sawa? Sawa. Kwetu tunaomba, mimi kama mwalimu mkuu napata shida sana kupata kesi za Salma. Sawa? Taji Salma asome. Kwa tunachokuomba, sisi tunamfuatilia shule, wewe mfuatilie nyumbani. Haina shida. Kwa sababu kama nakwambia Salma anachelewa kufika shule. Wewe hilo ulijui? Anachelewa kufika shule? Anachelewa Salma kufika shule hapa. Salma kule anatoka saa 12. Ndugu yangu, kwa mimi ni muongo? Sijajua, kwa sababu yeye ndo mponae muda mwingi. Ila umesikia ticha? Hilo usiwe na wasiwasi. Nitalishughulikia lote. Na majibu utayapata tu soon. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Haya ndugu yangu. Sawa, nashukuru. Lakini ndugu yangu, Niojo mna vichwa vikubwa, vichwa vya akili sana. Ila nashangaa mdogo wako boga gazi. Ushamponza mwalimu. Nimemponza? Kijana sasa hivi bwana. Sasa nimemponza nini? Vipi hapa? Mbona pigeni mabao? Kichwa na wasiwasi nacho hiki. Huyu na mdogo wake inaonekana sawa tu akili zao. Kitu gani hivi wewe? Kwa nini hamjavaa viatu? Mwalimu, viatu vyangu mimi viko kwa fundi. Na wewe? Viatu vyangu vimeharibika. Sasa baba madarasani. Vimeharibika? Na hizo rangi vipi? Wewe mnyosha vidole vyako. Tena umebadilika mpaka na kucha. Fanya hivyo hivyo. Walimsema yeye amefanya nini hapo? Viangalie kazi yako. Wanakimbia. Huyu mwingine kafanya kubadilika mpaka na kucha. Unaonyesha vidole hivi. Huyu nani alimruhusu asuke? Mwalimu nakuuliza, huyu nani alimruhusu asuke? Sijui mwenyewe. Wewe alikwambia nani usuke? Huyu naye kaweka mpaka na wei, muuni. Yeye ndo auni wa shule? Hapana. Sasa hiki nini? Viatu mjavaa. Shida ni nini? Tusamee mwalimu. Mwalimu naomba utusamee, tutarudia tena. Afu wewe mbona hii sketi yako uliovaa tofauti na ya mwenzio? Hebu jitahidi wembeni wazazi waekeni kwenye usalama, sawa? Huyu kaja kasuka. Wewe naishi siju wei. Wei. Huyu. Mimi siko kwenye basi ya bei rahisi, mnasuka mnakuja kutusumbua hapa shule. Wajinga nyinyi. Sana madam, naomba mtusamee. Kusameni? Ndio. Mwalimu Sumaya. Naomba hawa wanafunzi uongee nao kwa makini, alafu nataka unitie mwalimu Kidevu, na shida naye. Sawa. Sababu yeye ni mwalimu wa mizamu, nataka hili swala
Tunasema wanafunzi hawezi akapaka kucha rangi. Unavaa mikembe. Au hii ndo kundi la yule nani yule nani? Nani yule mtoto nani atusumbua sumbua hapa shuleni? Salma. Eh, hey, itakuwa kundi la Salma. Ni ndo kundi la Salma ni? Hapana. Mm. Ni mtakuwa nyinyi mnahusika na Salma ni. Acheni ujinga msome. Mwalimu na kuachia mimi na wao ofisini hapa maana kakake Salma alikuja hapa na umeongea naye muda si mrefu ndo ameondoka. Ah, sawa. Haina shida. Kwa hiyo hao utamalizana nao. Haina shida. Nijitahidi sana shule, msete uvivu wa shule, sawa? Sumbavu. Wewe hiyo sketi ubadilishe. Sitaki kuona unakuja nayo. Umenielewa? Haya, inukeni mwae darasani wenzao wanaendelea na masomo. Kimbieni. Kwa Salma. Salma. Eh. Wewe mimi leo umeona? Kwa nini kwani umepita bila kuniamkia? Unadharau? Unadharau wewe? Haya mambo leo sikia shuleni leo nimeenda shuleni nasikia kesi zao kibao. Ni kweli au wanakudanganya? Wanatania? Ninapoongea na wewe, usiwe niangalia tu bila kunijibu. Njibu. Ya kweli au wanakuzushia? Koko ananisingizia. Koko ananisingizia. Wewe mwalimu akusingizie wewe. Akusingizie mtu mzima basi na akizae kanita kanitoa mpaka nimeenda kula kusingizie wewe una nini wewe mpaka akusingizie. Afsikia nikwambie. Tabia yako kama ndio ya kweli unayofanya mimi na wewe tutashindana. Nakupea kijijini kwa bibi yako endelee kula mchunga. Siwezi kukaa watoto wajeuri. Unanielewa? Lakini kaka mimi sipo hivyo. Hauko hivyo. Kilicho niita ni kijibaba cha nguvu cheusi. Najua kile kina kazi zake na akiwezi kunita mimi bila sababu utakuwa unafanya makosa kweli shuleni. Sasa sikia nikwambie, wameniambia nikuchunguze kama kweli unafanya vitu hivyo. Jamani nikigundua kweli. Nikigundua ndio kweli, unaenda nyumbani kwa bibi yako, unakula chunga mpaka utakoma nyao. Wewe mtoka enda nani? Hicho kitoto tujisha dawa hiki. Wewe mtoto kokoto wewe. Ongei, umenuna nani? Ai shogangu mimi shule da spendi. Kwani? Yaani bora hata kule kijijini mnalala mwende hata shule. Hadi la kule kijijini. Mimi mwenyewe hata shule sipendi. Yaani kwa mfano yule mwalimu yule. Hivyo yule mwalimu upe yule macho aliyeingia ndani nampendi. Hey. Mimi hata simpendi. Macho kana kwa nguo vocha. Yaani mimi siwapendwa limwa huko shule yangu. Hey. Bwana tuache shule tu. Haya, shule ya nini? Walosema wamefika wapi bwana? Yeah. Eh. Wote wanaza. Tunasiku tuandikwa bakola kama punda. Mm. Wewe acha tu na mimi naacha. Tutakutana huko. Endelea safari. Afu yule mwalimu sasa hivi ndio kipindi chake. Sikipendi kama nini? Ataandika bakola. Ana mwalimu anaopenda kukupaga suti. Tena mina ndo huyo huyo mimi na kadati la kwanza nitakoma eh hata tusiende na hapa ndoka zangu nyumbani na namlilia kaka dinondoka kijijini mimi huko sikai maisha miswahili kama nini eh mimi naenda kwa babangu bora tu tuondoke zetu yani mimi yani sipendi hata shule naenda zangu kwa babangu na yani mimi napenda kuimba tu kuimba tuko eh napenda nyimbo gani kuimbi Imba ya zitu nalinga. Haa, nalinga mimi sijaikalidi chagua nyingine. Haa, imba yoyote. Yoyote. Mm. Au ni kuimbia ile ya mama? Hey, imba yoyo hiyo. Oh mama mama. Baijua? Hey. Na kuimbia yoyo au ni kuimbia nyingine? Yo imba yoyo ya mama. Haa, ile sijaikalidi. Mama, ulinifuza baya zuri, ulinifuza kuna wema na maadui. Mama, ulisema na cheujeuli, na ulinisinishi na wasu mimi vizuri. Mama, ulinilea
bila baba na kunitupa japo mashayali kaba mama wengine likuitaka ba kwa ajili yangu langaika upate unga kibaba endelea afu yangu unajua hapo vizuri eh nakwambia mimi napenda kuimba wewe shoga yangu unajua kuimba itabidi uje kwenye kikundi chetu usiku kuja kutimbia usiku tena Mamangu mmoja kwa ananikataza kutimbia usiku. Sasa usiku mimi nitakuja. Haya basi gang. Haya basi. Bona. Haya nini? Vipi sasa huko kwenye unani? Unafanya nini hapa? Ehe. Ni mnafanya nini sasa hivi hapa? Unafanya nini sasa hivi wenzenu wako madarasani? Unafanya nini? Mwalimu naomba nisamehe. Hapo nyinyi mmeshindikana nyinyi. Haya wenzenu wapo madarasani. Aswa wewe wewe. Hivi wewe si nikwambia hizi utoe hizi? Eh? Siku hizo unatupanda kichwani eh? Ah ah mwalimu nisamee. Usamehewe nini? Yaani hapa wenzenu wame umevaa mpaka ndala. Bora hata kidogo mwenzio. Ah mko mnafanya nini? Wewe unaweka paka rangi. Umeona? Haya. Kwa nini mnapaka rangi mna? Wewe nilikwambia. Ha! Mwalimu umenipiga. Nitakuonyesha. Utanionyesha nini mtoto mdogo una heshima wewe una adabu eh? Mwalimu utakuja kujutia. Wewe unabishana nini? Nitakuonyesha utakuja kujutia. Haya darasani. Utakuja darasani kujutia maisha yako maisha gani unitajutia nipige lakini utakuja kujutia maisha yako huko unabishana nini unabishana